Mambo vipi mtazamaji wa Homeland Extra, karibu tena kwenye zile burudani za hapa na pale kutokea A-Town. Subscribe wa kwanza kupata zile habari zote ambazo zinatokea Tanzania na nje Tanzania. Usiobanu wa kwanza kupita pale zile habari ambazo ni za moto za kiburudani zaidi ambazo Homeland Extra tunakuletea. Subscribe pia wa kwanza pale zile ambazo tunakuletea kutokea A-Town na wasta wetu Tanzania na dunia kwa ujumla. Usibano, usisahau kufanya hivyo, subscribe hapo chini nikile kwenye hiyo alama kengele hapo uwe kwanza kupata zile habari zote na kali kutokea A-Town. Mimi naitwa Nurdin, sema Nur Khan TZ pale Instagram na kufresh. Nyuma kamera yuko Shafi, mapicha picha, usibano eh. Nina interview moja kali sana na mwanangu hapa Prince Odba. Nadhani kwa wale ambao wanaifuatilia Homeland Extra tokea zamani, way back huko tushefanya naye jambo alipokuwa kiachia track yake. This time tena amekuja na jambo tena kwa mashabiki wake na wale wapenzi wa muziki mzuri, ameuletea jambo kubwa sio bana. Right now anatamba na ngoma mbili ambazo amezachia. Kuna ngoma ambayo inaitwa Mama ambayo ameshikana na madada fulani hivi, lakini right now pia kuna ngoma ambayo ameachia ya mwisho inaitwa Torati ya Musa ambayo yuko na jamaa yake Mbukwa ambaye alifanya naye anza katika ile track ya mwanzo ambayo tumefanya na interview. Lakini pia tuna mengi sana kuzungumza. Ni muda mrefu game yake inasogeaje, mambo yanaendaje, so napenda kupiga story hiyo hapo usiye bana. Odba inakuaje mzee wangu? Mambo ni poa. Namshukuru Mungu. Inaonekana mambo si mabaya kwenye game ya kwako ndugu yangu. Ya, naweza ngasema hivyo kwa sababu Mungu anasaidia. Kuna chambe, kuna namna. Kuna umate kidogo umeweza kuokota mle ndani. Ya, ni kweli kabisa. Ya. Lakini game una kwa jumla tu unaitazamaje ikoje yani? Kwa haraka haraka. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi naona mambo ni mazuri. Game imechangamka hasa upande wa itao, ni vijana wanachia track, video kali, madirector wanajitahidi. Kwa mambo sio mabaya, na hata sisi wengine pia kuna namna tunapata chochote kuhusiana na huu muziki, na ndio maana tunaendelea kufanya. Yeah. Ulitumia muda mrefu sana kuachia hizi track mbili ambazo zimecheza hivi official. Pengine kwa nini umechukua muda mrefu sana kuachia track na wakati unajua kwamba kazi yako ni muziki? Jambo la kwanza ambalo ningependa watu waweze kujua kwamba mimi waga natumia muda mrefu sana kuandika wimbo. Waga sikurupuki. Ya, waga natumia muda mrefu, lakini pia ukiachana na hiyo sababu nina mambo mengi ambayo ninakuwa nayafanya. Huu muziki unanifanya nakuwa tena busy kufanya mambo mengine. Kuna endorsement ambazo zinakuwa zinafanyika. Sasa pia kuna wakati naegemea kufanya zile endorsement. Ya, alafu kuna wakati nikipata muda tena narudi kufanya muziki. Tena huu muziki unanipatia tena endorsement zingine. Sure. Ya. Bana safi sana. Kwa kuna mitikasi mingine nje ya muziki ambayo unafanya pengine? Ya, sure. Ya. Safi sana. Kwa taka tujue pia hilo. Lakini natamani kujua Mbukwa ni mmoja kati wanao ambao umefanya nao kazi nyingi sana. Kwa nini Mbukwa sana kwenye track zako mzee wangu? Mimi nadhani sababu kubwa ambayo inapelekea mimi kufanya muziki na Mbukwa ni kwamba Mbukwa ni fundi, anajua. Lakini pia sio kwamba watu wengine hawajui, lakini pia tuna ukaribu kama washikaji. Sasa mara nyingi anapokuwa anasikiliza nyimbo zangu huwa anashawishika sana kufanya kazi na mimi. Ya, lakini pia kuna watu wengine pia ambao nimefanya nao kazi. Ya. Okay. Sasa hivi YouTube ni bure kwa msanii, hakuna malipo yoyote. Sio bana. Pengine wewe nakupa hasira sasa kiasi gani licha kwamba unaandika kwa muda mrefu sana au unatumia muda mrefu kuandika nyimbo. Sasa hivi YouTube msanii anatumia bure. Pengine nakupa hasira kiasi gani kuachia ngoma back to back ili walau sasa hizo hela zao ambao wameanzisha hizo YouTube na uanze kuzitafuna. Kwanza kabla ya kujibu hilo, nipende tu kuwashukuru wale wote ambao wameona kuwa ni vyema kuiachia YouTube kuwa bure, kwa sababu inatufanya sasa tuwe na hasira ya kufanya kazi, kwa sababu naamini kutokana na huo msaada basi vijana wataweza kufanya kazi kubwa sana na watapata pesa na watajulikana pia. Lakini pia sasa kitu katika upande wa pili kwamba tunakuja kufaidika vipi sasa ni kuwa hata kwa namna ile ambayo sasa wasanii labda walishindwa kwa sababu ya pesa, sasa wataweza kwa sababu hakuna kikwazo. Ya. Kwa upande wako wewe sasa, sasa YouTube ni bure, wewe ni msanii, ni mmoja kati ya watu ambao pengine tunategemea kuona kifunufaika na hilo. Umesema unatumia muda mrefu kuandika ngoma, pia ndoma pia umekuwa ukitumia muda mrefu sana pia kuachia nyimbo zako. Sasa pengine sasa hivi
je, inakufanyaje wewe kubadilisha mfumo wako wa jiongoma ili sasa walau uweze kuona matunda ya YouTube? Ni kweli natumia muda mrefu kuandika ngoma, lakini nina ngoma nyingi. Kwa swala la kuachia kwa sababu YouTube sasa hivi ni bure, hilo ni swala binafsi ambalo na hakika kwamba lazima nitafanya hivyo sasa, kwamba nitaziachia kwa sababu YouTube ni bure, watu wataburudika, lakini ngoma ziko nyingi japo natumia muda mrefu. Mimi napoandika wimbo naandika na tunza bro. Kwa kwenye kutoa nakuwa na arrangement yangu binafsi. Ya, lakini ngoma ziko nyingi, kuachia nitaachia na watu waburudike japo YouTube ni bure. Ya ya. Basi only pure. Lakini sasa hivi licha ya serikali kusema YouTube ni bure, kuna kikwazo kimewekwa. Uwezi kuachia ngoma pasina kuipeleka kule kwenye mamlaka husika. Waisikilize, wapitie maudhui ya nyimbo yako na nindo, wapate fursa ya kuachia. Tumeona wasanii wengi wamfanya hivyo. Lakini kuna wasanii ambao wampeleka nyimbo huko zimekataliwa. Nadhani mfano mzuri ni Neo wa Mitego, mpeleka juzi ngoma yake ambayo alikuwa akimwimbia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini Basata wamesema kwamba ile ngoma ina ukakasi kidogo. Usibana eh. Lakini kwa wale ambao yeye ameimba mbele ndani. Pengine sasa unaona kwamba msanii ampeleka ngoma, ameshoot video yake tayari, yeye yuko full kwa ajili ya kuiachia, lakini anaambiwa kwamba kuna marekebisho ambayo asiyafanye. Wewe pengine hilo unalizungumziaje la kupeleka ngoma kule Basata, kusikiliza kwanza ngoma na kuiachia official sasa? Mimi nadhani nchi inaendeshwa kwa utaratibu, kwa sheria. Na tuna wizara nyingi ambazo hizo wizara pia zinaendeshwa kwa sheria na taratibu. Basata ipo ndani ya wizara. Kitu ambacho mimi nilikuwa nafikiria ni kuwa kama kweli kuna umuhimu wa kupeleka nyimbo Basata kuhakikiwa na kisha kuachiwa, ninadhani kuna haja ya Basata pindi wanapokuwa wanatunga zile sheria, basi wawashirikishe wadau, kwa sababu sasa hivi muziki bro hauchezwi Tanzania tu, unachezwa duniani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo zile sheria zinahitaji ziwe na ushirikiano baina kati ya Basata na wanamuziki hawa ama watu ambao wanaifahamu tasnia ya muziki, ili hizi sheria zisiwe, watu wasizione kama pengine ni gandamizi, yani ziwe balance. Kwa hiyo ni swala la Basata na wahusika ambao ni wanamuziki kukaa pamoja katika sheria yoyote ambayo inatungwa, ili baadaye sikaleta nini maswali. Lakini mziki unatazamwa dunia nzima, tuwezi kufanya mziki wa Tanzania tu, mziki lazima tufanye ambao utasikika dunia nzima. Wewe kwenye uandishi umekuwa na uandishi konki sana, unatumia muda mrefu sana kuandika maneno. Maneno hayo ndio Basata ambao wamekuwa kia doubt sana kwenye kuleta mauzui maana halisi ya maneno. Yaani kazi Basata Tanzania ambayo imeitokea kuleta mkanganyiko ni kwamba wamekuwa wakitumia sasa ile kazi yako ya sanaa, wao wanaitafsiri sasa, ile tafsida ambayo wao ndio wanaitafsiri. Wewe pengine hata ngoma yako ile ushilofanya mwaka jana ilikuwa na maneno mengi sana ambayo kama mafumbo. Sasa mafumbo wao ndio huwa Basata sasa wanayatafsiri sasa katika maana halisi. Na inaonekana kama bao unaukakasa na nini. Wewe kwa upande wako uandishi sasa uone kama unaenda kuongoza kubadilika, kama ndo system ndo MC muziki ndo iko hivyo. Mimi ninachofikiri ni kuwa kwanza kabisa mwandishi ndo mwenye tafsiri sahihi ya uandishi wake. Kama mimi nitatengeneza muziki nikahisi ni mzuri, basi nadhani mimi ndo nina uwezo kutafsiri ule muziki na sio mtu mwingine. Unaweza kumaanisha A, mimi nilimaanisha B. Sio, unanielewa eh? Kwa mimi nadhani kwamba kalamu irudi kwa mwandishi. Na mwandishi asiandikiwe. Na kama mwandishi ataandika tofauti na ambavyo inatakiwa, mimi nadhani ni kasoro ndogo ndogo za kurekebisha. Lakini pia bado kuna namna mtakiwa tucheze sana ndani ya tasnia ya muziki. Kabla ya kufika Basata, sasa hivi muziki umekuwa, hawa wanamuziki au sisi wanamuziki ambao tunatengeneza hizi nyimbo, tuwe na watu ambao wanaweza wakakaa karibu yetu wakatusikiliza wakasema I say brother, mimi nadhani hapa na hapa na hapa unapaswa kurekebisha, hata kabla kufika Basata. Na mambo yanaenda vizuri. Yeah. Track ya mwisho ambayo umeacheni Torati ya Musa. Sio? Umezungumzia nini ndani kwenye Torati ya Musa? Mtu mwingine anaanza akasema ni gospel, nini jamaa kaamua ku switch huko nini? Umezungumzia nini kwenye Torati ya Musa?
Kwanza ningependa watoto wajue kwamba mimi ni mwanamuziki. Yeah. Nimepewa dhamana ya kuona. Yeah. Kisha kuwakilisha ninachokiona kwa jamii. Sasa Toleti ya Musa ni jina ambalo kidogo limekaa kama kigospel, lakini ni muziki wa hip hop. Nimerudi katika upande wa Bible. Tunapozungumzia Toleti ya Musa tunamaanisha kwamba ni baadhi ya sheria ambazo Mungu alimpatia nani? Musa. Kwamba wale watu ambao Mungu aliwapatia, Mungu alimpatia Musa, basi waweze kuzitumia zile sheria. Kwa hiyo Toleti ya Musa ni baadhi ya mambo au sheria ambazo zinatugusa moja kwa moja katika maisha, kwamba tupaswi kufanya hili na ile tupaswi kufanya katika jamii. Ya hiyo ndio tafsiri sahihi ya Toleti ya Musa. Na Odba nazungumzia mbukwa kama kaida yake. Anapita kule kwenye mambo ya kuimba imba kidogo au hajaimba katika nyimbo hii. Mbukwa ameimba, mbukwa ameua ndio chorus killer. Ameua kabisa, ameharibu kabisa. Yeah, ameua. Eh bana, sound beautiful. Niko na mwanangu hapa Prince Odba. Tumepiga story nyingi sana kuhusiana tu na game yake. Muda mrefu sana hatujakutana na jamaa wangu. Tunafuatilia kutoka na kujaga Morombo kula nyama lakini hatuonani. Na jambo la kushangaza, lakini leo tumekutana baada ya kuwa ameshare track zake mbili ambazo umefikia. Lakini nyuma ya mic tulizungumza mimi na wewe vitu vingi. Ukasema wala utaweza kuzungumza kidogo muziki wa biashara uko vipi? Au sio bana? Una malengo gani pengine kwa upande wako? Bora umeniuliza hilo. Yeah. Ushauri kwanza hata kabla kulizungumza. Kwamba sijui kwa wengine lakini mimi huu muziki naufanya japo naufanya kwa target sana, lakini unanipatia unanifanya nakuwa na fan base kubwa sana. Na ile fan base inanifanya napata fursa ya kufanya biashara na watu wengine. Ni kuambie tu kwamba kuna baadhi ya maduka ya simu kutokana na mziki wangu na kufahamika nowadays nafanya nao kazi. Kuna namna nakuwa kama agent ni kwa sababu tu ya mziki wangu huo na sio kitu kingine. Hamna nini nijua tofauti na huo mziki huo ambao umenifanya nimekuwa unaona. Huo ndo mziki wa biashara sasa ambao kuna uzungumzia. Lakini pia kuna kampuni zingine kama za usafi pia nafanya nazo kazi. Ya wananitumia mimi kutafuta. Nakuwa kama agent natafuta masoko ya hapa na pale. Na kazi zinaendelea. Ni huu mziki unanilipa na unanifanya nowadays nafanya interview nowadays, nafanya audio, nafanya video na video kali. Kwa hiyo nafanya mziki wa kibiashara. Kwa hiyo kitu ambacho ningeshauri pia hata kwa wanamuziki wa Upper A Town, hebu tujaribu kufanya mziki wa biashara na sio mziki wa imradi mziki ambao kufanya chochote si unajua ya kwa mimi nafanya mziki wa biashara na kujaribu kufanya mziki wa biashara na ushauri wangu pia kwenye kampuni ambazo ziko hapa itauni waangalieni wanamuziki wa Arusha wanafanya vizuri, ni wanamuziki wakubwa kuna mabraza wapo, tupo sisi wakina Prince Odba hapa. Endeleeni kufanya endorsement kwetu sisi afu mtaona matokeo. Hizi ngoma mbili ambazo umeziachia videos zimefanyika na madirekta wa hapa hapa A Town au umewatoa nje hapa? Hapana. Video nimefanya na madirekta wa hapa hapa. Hapa hapa A Town. Ni shout out sana kwa Lorenzo ambaye ni director Ray. Mkali sana na huwa yule jamaa. Lakini shout out nyingine ni kwa anaitwa Modred, Kenny Modred. Jamaa wangu sana ambaye ni director mkali sana na vifaa vizuri anaua na yeye. Na ngoma hizi pia production yake imefanyika kule katika studio zako kule. Morombo hii East Record. East Record pamoja na Avira Record. Mimi michongo ya track zote mbili. Mwaka bado mbichi. Umeshachezi ngoma ziko zinaendelea kufanya vizuri. Je, tunategemea nini sasa kwa Prince Odba? Mwaka ndo unasogea mwezi wa 5 lakini bado ni mbichi ninasema kwa sababu kwenye game kwa mwezi wa 5 huu mpaka mwezi wa Disemba bado sana. Tutegemea nini kwa Prince Odba katika kipindi hiki ambacho kimesalia kabla mwaka kuisha? Ngoma zipo na ngoma mbili zote ni video. Nimezitunza. Ninachotaka ni kufikia target kwamba je nitapata K ngapi YouTube ya unaona. Kwa nahisi ni next week nitaachia video nyingine. Ni hip hop na yenyewe kama kawaida yangu lakini ni wimbo wa mapenzi. Ni wimbo mzuri, wimbo mlaini, hip hop laini. Lakini pia nina dancehall.
dance pia ni dance lakini ni dance of flat ya kubang lakini una lakini una bang kilaini na sasa pale nimefanya vitu vingine miujiza ile inaitwa ya tofauti sana haifanyaje kufanyika hapa yeah. Mimi nakuamini sana mwanangu kwenye kuachia mama madu bwana sasa nataka tumalizie tuko nje kidogo ya muda unawaidi nini na washauri nini pia wasanii tuanze kwanza na kwenye ushauri cha kwanza ili nalirudia tena kwamba tujaribu sana kufanya mziki wa kibiashara na sio mziki wa yani tutoke katika ile tafsiri ya mziki wa kihuni turudi katika mziki wa kibiashara kwa sababu ukiangalia hata ndugu zetu wakina kina Jinako wakina Weusi wale wote ukiangalia sasa hivi wanafanya mziki wa kibiashara sio mziki tena wa kihuni au mziki fulani hivi ambao hauna maana kwa washauri turudi katika mziki wa biashara tushindane kwenye mziki wa biashara. Lakini kitu cha pili hasa kwenye mziki wa kibiashara fursa inapokuwa inatokea tuitumie wote vizuri kwa sababu mimi nashangaa sana kuna wasanii wazuri sana lakini fursa inapotokea kama ya show nini naona ni wale wanapanda stage sio fair alafu kuhusu hilo ni kubwa sana naomba kama fursa inatokea hebu fanyeni utafiti basi hata nyie mnaotoa fursa kuna wasanii wazuri sana wana fan base nzuri wana mashabiki wao hebu kwa mix sio wale kila siku tumeshawazoea jamani wapo nipo mimi hapa hata mimi mwenyewe naweza kujizungumzia lakini wapo wengine pia mimi nawajua wajawahi panda stage wala siwaoni lakini wana muziki mzuri sana sasa mashabiki wako wategemee nini kwa Prince Odba katika kuashia kazi zake back to back kisha kwamba wana enjoy muziki wa tofauti kitu ambacho niwaambie mashabiki zangu ni kwamba wao na uvumilivu kama walivyonivumilia kwa sababu ni tangu nimeachia track ya mwisho nimekaa miezi kama sio 8-9 sijafanya mziki wa aina yote lakini sasa hivi nimekuja na ngoma mbili nimeziachia na zote ziko vizuri kabisa yani mziki wangu kiuangalia bro sio mziki ambao wa kusikiliza tu alafu na ni mziki ambao unaweza yes unaweza kuchukua mziki wa Dar es Salaam ukaweka hapo ukachukua mziki wangu ukaweka hapo afu kanipa ukani appreciate kile kinyama kwa hiyo wawe na uvumilivu mziki yangu ni mizuri na naendelea kufanya mziki wataisikiliza tu ni target kishafika mambo yanaenda fresh nini Bana sisi tuko nje ya muda kichizi niko na mwanangu Prince Odba tumepiga story lakini siwezi kumaliza hivi basi na kuchana walau tupate verse moja tu katika ile ngoma ya Torat ya Musa bana usio bana tupate walau kidogo kiji verse fulani michano fulani hivi Waraka huu na uandika na usomeke jinsi ulivyo bandugu na jamaa mnisamee kama sivyo naitwa Prince Odba. Enjoy mziki mzuri tuko na Homeland TV. Yeah, I love you. Bana hii, tumepiga story nyingi sana mwanangu Prince Odba. Ameweza kuambia kwamba anatakimbia mbezi kwa YouTube right now. Ngoma ambayo inaitwa Mama, yuko na madem fulani ambayo amefanya nao. Lakini this time around, ameshapia ngoma nyingine ambayo inaitwa Torati ya Musa ambayo yuko na mbuku. Mmoja kwa wasanii ambayo ishafanya naye kazi nyingi sana. Yeye binafsi anamuappreciate. So, ingia YouTube pale, ni Prince Odba. Unaenda kushuhudia ngoma kali na video kali ambazo amezifanya lakini pia endelea kusupport good music. Yeye ndio ambacho nakiomba sana kwa mashabiki na kuweza kushukumba wasanii wanasogea pale. Lakini vile vile wasanii kufanya muziki ambao iwe business, muziki wa biashara ili pia maisha yaweze kubadilika kupitia muziki huu ambao tunaofanya. Mimi naitwa Nurkan TZ pale Instagram. Niko na mwanangu Shafi picha nyuma ya kamera. Mimi na wewe tena wakati mwingine nakwambia I love you.